Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiyo ametupa uwezo na nguvu siku hii ya leo tukakutana kwenye jukumu hili la kitaifa, lakini kwetu sisi pia linawakilisha dini na uongozi wa kidini. Naamini hivi ndivyo ulivyokuwa utaratibu tangia dini yetu ilivyoanza. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, na tumuombe na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, mimi nimepewa muda mchache nisije nikawa sasa mwizi wa fadhila kuzungumza sana. Mimi nataka nikumbushie mambo mawili, nadhani Allah akinipa wepesi hayo mawili kwa ufupi sana. Moja, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika Qur'an, ambapo pia maelezo hayo yanasimama kama ni maagizo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu ila akhir al-aya. Bahati nzuri nyote au wengi wao ni mashekhe ambao tunajua inajulikana, lakini Qur'ani imesema fadhakir, tukumbushane mara kwa mara. Lakini lengo kubwa la kuileta aya hii hapa mbele yenu ni kwamba hili agizo limekuja tushirikiane, tushikamane kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo naamini ni dini, ndio kamba kubwa ambayo inatakiwa tushikamane. Kwa nini na imeifikisha hii kwenu? Naungana na afande wangu alivyosema, mashekhe ama viongozi wa Kiislamu au wa dini zote katika jamii tuna nafasi kubwa katika kupinga na kuzuia maovu, machafu pamoja na mabaya. Kwa jina moja sisi polisi tunaita uhalifu, lakini kiujumla ni yale yale ambayo maovu, machafu na mambo ambayo hayatakikani katika jamii. Kuna haja gani ya kuungana? Kuna haja kubwa ya kuungana, kwa sababu jamii ikiungana, jamii ikiepukana na mipasuko, dini zitakuwa zimesimama imara. Taarifa za mambo hayo mabaya zitatolewa kwa ufasaha na usahihi ili ziweze kufanyiwa kazi. Na jukumu hili linaanza kwa mtu mmoja mmoja, linakuja kwenye ngazi ya uongozi mpaka kwenye ngazi ya taifa kwa ujumla. Hivyo niwakumbushe tena, kama mlivyoanza kukumbushwa, mnaobeba dhamana, nyote mna dhamana, na mnaoongeza dhamana kubwa zaidi. Maelezo ya hadithi yanasema mwenye kupewa uongozi ni kama aliyepewa kaa la moto, kwa maana ya kwamba uongozi ni kitu kikubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kwamba uongozi ni jambo kubwa, lakini kwa sababu Allah alimpa, aliupokea. Kwa hivyo, kwanza na mimi nakumbushia na nahusia sana mshikamano kuanzia ngazi ya familia, yani uanze wewe, kuunganisha wewe familia yako, kuunganisha waumini, kuunganisha mshikamano kwenye jamii, ili tuwe na jamii ambayo haiyumbishwi. Tuepuke mifarakano na migongano inayoanza kwetu. Na niwaibie siri moja, inaonekana maadui wetu wote wanatupiga na wanatuweza kwenye namna ya kutufarakanisha, kwa sababu nguvu inavyokuwa kubwa huwezi kuiumbisha, lakini tukifarakana, tukaachana, tukagongana, vikundi vikawa vidogo, ni rahisi sana mtu kuripua na tukapoteza uelekeo. Waislamu na wahusieni sana na kuwakumbusha juu ya swala zima la ushirikiano. Tuache kuondoa ile mimi sijui ni dini gani, mimi sijui ni nani, sio polisi. Kama ni mwizi akamate polisi. Kwani Qur'ani haijatoa adhabu ya mwizi? Kwa nini wewe shekhe usiondoe? Qur'ani haijatoa adhabu ya zinaa? Kwa nini tunafikia kuwa na watoto wengi waliokuwa hawana mwelekeo kwa sababu ya kukosea huko? Sote tuna jukumu moja, tushirikiane, tushikamane kuiendesha kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie na jambo la pili, nisije nikachukua muda wenu mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Nahl aya ya 112, anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Anasema wadharaba Allahu mathalan qaryatan kana aminatan mutma'inna yatiha rizquha raghadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llahi faadhakaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ameupigia mfano wa mji ambao ulikuwa una amani, umejengeka na amani, lakini mji huu ulikuwa na sifa moja kubwa ya kwamba riziki yake ilikuwa inatoka kutoka kila sehemu kwa wepesi sana.
Allah anasema mji huu haukuridhishwa na amani hiyo, walikuja wakazikufuru neema za Mwenyezi Mungu, fakafarat bi an'amillahi, wakazikufuru neema za Mwenyezi Mungu. Allah anasema nini tuliwapa mji huo? Anasema tuliuvika njaa na hofu. Matokeo ya kupotea kwa amani, basi Allah anasema atatuadhibu kwanza kwa kutupiga njaa na hofu. Mifano tunayo. Waislamu tumepitia majanga mengi, nchi dunia imepitia majanga mengi na bado inapitia majanga. Kinachonisikitisha ni mara chache sana kukumbuka. Ni mara chache sana kukumbuka. Nakumbuka miaka 2 au 3 nyuma tulikuwa na janga kubwa la corona. Lile lilikuwa ni fumbo, ni hofu, watu walikuwa hatutoki nje, hata kwenye kuswali tulikuwa tuna shida, tunasali kwa shida. Lakini ikafika wakati, nadhani miaka 3 pia nyuma, mvua zilikuwa za maafa sana kama tulikuwa tunachunguza Waislamu. Mvua zilikuwa mvua zinapelekea mazao kupotea na kuharibika. Inawezekana Allah alikuwa anatukumbusha kwa kutupiga njaa. Ndio maana vyakula vimepanda. Mchele sasa hivi umefika 1400, unga wa sembe kutoka 300 mpaka sasa hivi unafika 1000 na hivi vyote Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anatukumbusha, kwa sababu inawezekana kuna jambo tumelikosea. Tukikaa kutafakari, Waislamu tutajua, dunia tutajua kwamba huenda kuna kitu tumekipoteza. Lakini mara hii kama mlikuwa mnachunguza kidogo, mvua zimekuja za neema na mabadiliko yapo. Inawezekana pia Allah ametupima tena kwa mtihani kama alivyowapima watu wa Musa, kutuangalia imani zetu, tutabadilika. Lakini yote haya ni ujumbe ambao Allah anataka, anatuhusia amani hii tuliyokuwa nayo tusije tukaikufuru. Waislamu na wahusia sana, tujitahidi kuilinda na kuitunza tunu ya amani ambayo Allah ameturuzuku. Tujitahidi sana ili amani iweze kuendelea, sisi tuwe ni chachu ya kuisimamisha amani katika jamii. Nimalizie kwa kusema tunatakiwa kila anayeona ovu kama dini ilivyoelekeza aondoshe kwa mkono wake, aondoshe kwa mdomo wake, ama mtu achukie katika nafsi. Kuna hatari. Waislamu wengi sasa hivi tumejisahau, linafanyika ovu, mtu analitizama anasema ile si kazi ya polisi bwana, Yesu kazi yangu. Shekhe, sio kazi yako. Allah subhanahu wa ta'ala amewaangamiza watu kwa sababu tu ya kuyaona maovu na wasiyakemee. Namalizia na kisa kimoja. Jibril alayhi salam alikuwa ana jukumu, na ndo alikuwa anachukua jukumu kubwa la kuangamiza sehemu. Allah akitaka kuangamiza anatuma Jibril. Lakini inaelezwa katika kisa Jibril alipewa idhini na Mwenyezi Mungu kuna mji akauangamize. Lakini mara nyingi alikuwa amezoea akipewa tu jukumu la kwenda kuangamiza mji, Allah anamwambia ukifika muokoe fulani na fulani na watu wake. Sasa mji huu ama kijiji hicho hakupewa maelekezo Jibril. Akenda, alipofika akakuta katika mji ule kuna sehemu, kuna kijumba kimoja hivi, kuna mcha Mungu anafanya ibada zake vizuri tu, anaswali, analeta adhkari na mambo mengine. Jibril akapata wasiwasi, mbona sijapokea maelekezo? Akarudi kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu, katika mji ule ulioniambia ni uangamize kuna mja wako mwema. Mwenyezi Mungu akamwambia nenda kaanze na huyo. Badala ya kumwambia muache huyo kwa ucha Mungu wake, Allah alimwambia anza na huyo. Jibril akamuuliza kwa nini ya Rabbi? Akamwambia kwa sababu huyo maovu na mabaya yanafanyika, yeye anayafurahia, hayakemei, anajifungia tu kufanya ibada yeye. Na hofia Waislamu, Allah tuhifadhi na tunusuru, tusije tukafikia hivyo nasi tukaingia kwenye wimbi la adhabu ya wachache, tukakutana na dhahma sote wakati elimu zipo. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye kukumbushana na tukakumbushika. Tujitahidi kuisimamisha dini kwa kuyatendea kazi vile vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Mwisho kabisa naikumbusha aya iliyo katika suratul A'raf 179 ili kila mmoja ajue jukumu tunalomalizia. Allah anasema baada billahi minashaitani rajim, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Mashekhe, kwa mlivyoitikia nadhani mmeshaielewa, lakini kwa ufupi Mwenyezi Mungu anasema subhanahu wa ta'ala ameiumbia jahannama wengi katika majini na binadamu. Kwa sababu gani ameiumbia jahannam wengi wa viumbe hawa? Anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, viumbe hawa aina mbili, wana nyoyo lakini hawazingatii kupitia nyoyo zao. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, wana macho
wanayaona mengi lakini hawazingatii wakakemea wanayoyaona. Walahum adhanu la yasmauna biha, wana masikio lakini wanadamu na majini ambao tumewapa ufahamu hawataki kusikia kwa masikio yao, wakafanyia kazi na kuondosha. Allah anasema watu wa namna hiyo na majini wa namna hiyo wao ni kama wanyama, bali isipokuwa wao ni zaidi ya wanyama, kwa sababu hao ni watu waliopotea. Allah atuongoze tusiwe miongoni mwa watu waliopotea. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuyasikia maneno ya haki na kuyafanyia kazi, na tuwe ni kuiona batili na kuikemea, ili jamii yetu iongozwe na ielekee katika khairati. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.